بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندوك زانجو إسلام وأفريكا مشريكة نكاتي نو نزو نزيا لوك سويلي دنيا كوتي تويتو يليك توكا وزارة وقفة مصري نميمي ني بروفيسا عيم الأعصر كتبو تشالوغة نو فسيري شو كيكو تشا الأزهر سيوما يلوغة زا كي أفريكا تويتو يليكو عنوانيا سنة كوفو يمتومي صلى الله عليه وسلم ننفسيا كتك شريا السنة النبوية المشرفة وأثرها في الشر في الشريعة. الحمد لله رب العالمين سفزوت جيما نزاك من زمونكم تكوفهم ولا مليزي وابيون ببيوتا أنا يسيما كتاب كتاب تشاك كي تكوفوا وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. نعناتشو كوبيني متومي تشكويني نعناتشو كوكاتازيني جيبوشيني ناتشو na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Ninashuhudia kwamba kuna Mungu mwingine yeyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, na ninashuhudia kwamba Bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu ameituma mitume yake na manabii alayhi salam kwa lengo la kuongoza watu na kuwashika mikono yao ili wawatoe kwenye giza na kuwapeleka katika nuru na kuwatoa katika njia ya kuangamia na kuwapeleka njia ya wokovu na kufuzu, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. كوكيكا تلواتوما ميتومويتو كو دليل وزوازي نا تكترمشا كتابو بموجا ناو نا ميزاني إلي واتو وسمامية وأدليفو. كيشا منيزو مونغو تكوفو akazikamilisha risala zote kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja mtume sallallahu alaihi wasallam kama asemavyo Mwenyezi Mungu mtukufu: litakuna shahidan wa mubashiran wa nadhira, ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira, ewe nabii, hakika sisi tumekutuma uwe shahidi na mbashiri na muniaji na mwitaji kumwendea Mwenyezi Mungu kwa izini yake na taa yeni kutoa nuru. Kwa ujumbe wa mwisho unaokamilisha kila kitu, unaofaa zama zote na sehemu yoyote, na akamteremshia Qurani tukufu, kitabu kilichoandaliwa vyema na muujiza. Hakufikiri na batili kwa upande wowote. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa wahyi wa sunna tukufu inayokitafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu na kukisherehesha ipasavyo, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu: wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wala hatamki kwa matamanio hayakuwa haya ila ni ufunuo uliofunuliwa. Na anasema pia Mwenyezi Mungu mtukufu: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, nasi tumekuteremshia wewe ukumbusho ili wabainishie watu yaliyoteremshwa kwao wapate kufikiri. Na anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam: tambueni kwamba mimi nimepewa Qur'ani na mfano wake pamoja na hiyo Qur'ani, na mwenye kukizingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu anakuta kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amekusanya baina ya maamrisho yake na maamrisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika zaidi ya sehemu moja. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله والرسول
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. إني مليو أميني موتكييني من زمونغو نمتومي أنا أبو كويتييني جامبولا كوكوبيني أزيما وميليلة. نمونيزو مونغو بتكوفو أمي أمبتانيشا بين يا كمريزية يي نا كمريزية مطومة صلى الله عليه وسلم كتير كولياك يي علي تكوكا والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. هل يكوى وناو استهيك زايدي كوريزيشوا نمونيزو مونغو نمتومواك لو كما واوني وأميني. Vilevile Mwenyezi Mungu mtukufu ameambatanisha kumtii yeye na kumtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, man yuti ar-rasul faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume basi ndio amemtii Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amejalia utiifu ukawa ni sababu ya rehma. Anasema katika aya yake, وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. نَمْطِئِنِي مُنِزِ مُنْغُ نَمْتُومِ إِلِي مْبَاتِ كُرِهِمَيْوَا. نَنَسَمَا بِيَا وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. نَمْطِئِنِي مْتُومِ إِلِي مْبَاتِ كُرِهِمَيْوَا. نَوْطِيفُهُ وَنَبَتَي كَانَ كُوَا كُوِفُوَاتَ السُنَّةِ يَمْتُومِ صلى الله عليه وسلم. نَسَمَا مُنِزِ مُنْغُ تُكُوفُ قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. سيما ايكوانييني منابندا منيزي مونغو باسي نفواتيني ميمي منيزي مونغو اتاكو بنديني نا اتاكو فواتييني مزامبي ينو نا منيزي مونغو نمويني كفواتا مزامبي نا منيزي مونغو مويني كفوتا مزامبي نا مويني كرهيمو. Wanachoni wa umma wamkubaliana wote juu ya hadithi tukufu za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa ni hoja, na kwamba hadithi ni chanzo kikuu cha pili cha sheria baada ya Qur'ani tukufu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlu Allahi alayka 'azima. Na Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu na hekima na amefundishia na amefundisha uliokuwa huyajui, na fadhila za Mwenyezi Mungu zilizo juu yako ni kubwa. Na anasema pia, wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Na anasema pia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. هكيكا نيني منايو روازا جيما كوام تومو من زمونغو كوا أنايم تراجي من زمونغو نسيكو يمويشو نا أكم كمبوكا من زمونغو سانا. نيني كتيكا هال زاك زوتي صلى الله عليه وسلم كتوكا كوا عبد الله ابن عمرو رضي الله عنه أبي سيما ميمني اللي كوا نيكا عنديكا كلا كيتو ninacho kisikia kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka kukihifadhi kichwani. Basi makuraishi wakanizuia nisifanye hivyo, na wakasema, unaandika kila kitu unachokisikia kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akiwa katika hali ya kuridhika na katika hali ya ghadhabu. Nikajizuia kufanya hivyo, kisha nikayasema maneno haya kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akaashiria kwa mkono wake kwenye mdomo wake na akasema, andika. Na ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hakitoki kwa kwake isipokuwa ukweli. Kwa hiyo Qur'ani tukufu ndiyo chimpuko kuu la kwanza la sheria, na sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam iliyosalia ni chimbuko kuu la pili la sheria, ambapo sunna inaishereheshia, inaofafanua na kutafsiri yaliyomo ndani ya Qur'ani tukufu, kwani mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ndiye
anayejua zaidi kilichokusudiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake na jinsi mtume anavyopitisha hukumu na hukumu zake kuhusu maamuzi ya Mwenyezi Mungu mtukufu na hikima zake. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yatakallamu fi ridha wal ghadab. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiratu min amrihim. Haiwi kwa waumini mwanamume wala muumini mwanamke kuwa na khiari katika jambo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokata shauri katika jambo lao. Na anasema pia Mwenyezi Mungu mtukufu, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. La, na apa kwa Mola wako mlezi, hawatamini taamini mpaka wakufanya wewe ndiye muamuzi katika yale wanayokhitalifiana, kisha wasione uzito katika nyoyo zao juu ya hukumu utayotoa, na wanyenyekee kabisa. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ametutahadharisha kuhusu mwenye kwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Basi na watahadhari wanao khilafu khalifu amri yake, usije ukawapata msiba au ikawapata adhabu chungu. Na hakika suna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameyafafanua mengi yaliyomo ndani ya Qur'ani kwa kufungika. Na Mwenyezi Mungu mtukufu akasema, waqimu salata wa atu zaka, na shikieni sala na toweni zaka. Kwa hiyo tunawezaje kuzisimamisha nguzo za Uislamu ambazo ni sala, zaka na hija bila ya sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuweka wazi ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam ameyabainisha hayo, akasema, salini kama mnavyoniona mimi ninavyosali. Akaweka wazi jinsi ya kuisali sala kwa vitendo vyake yeye mwenyewe, na anasema, utakaposimama kwa ajili ya kusali, basi usemi Allahu Akbar, kisha utasoma kiasi kidogo cha Qur'ani tukufu ulichonacho, kisha utarukuu mpaka utulizane ukiwa umerukuu, kisha utasimama na kunyooka, kisha utasujudu mpaka utulizane ukiwa umesujudu, kisha inyakuka mpaka utulizani ukiwa umeketi, na ufanye hivyo katika sala yako yote na katika zaka. Sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam imeyabainisha mengi kuhusu vitengo vyake na akafafanua viwango vyake, na vile vile kuhusu hija. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, jifunzeni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Na alipokuja mtu mmoja kwa Imran ibn Hussein radhiallahu anhu, na akamwambia, hizi hadithi mnazozihadithia na mkaiacha Qurani, ni hadithi gani hizi? Akamwambia, unaonaje kama wewe na wenzako mngileta Qurani tukufu, mngelijuaje kuwa sala ya adhuhuri iko hivi na vile, na sala ya alasiri iko hivi na vile, na wakati wake ni huu au ule, na sala ya magharibi iko hivi na vile, na kisimamo cha Arafa na kurusha vijiwe ni hivi na vile. Sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam pia imepapanua aya zinazohitaji ufafanuzi katika Qur'ani tukufu, na pia sunna inaweza kukiwekea mipaka maalumu kisichokuwa na mipaka. Na kwa ajili hiyo
imefungamanisha wasia na thuluthi moja ya mali na mirathi kutokuwa na wasia. Nimesema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu msamaha kwa ajili yangu na wenu. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mula mlezi wa viumbe vyote, na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine yoyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, na ninashuhudia kwamba bwana wetu Muhammadin ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Islamu, na sisi tukiwa tunaisisitiza nafasi muhimu ya sunna na koko wake hoja na vilevile nafasi yake katika sheria, hakika sisi na yaliomo katika matendo na mila na desturi ambazo hubadilika katika kubadilika zama na sehemu, na mila na desturi za watu ni kama zile zinazohusiana na mavazi, njia za usafiri na mingine mengi ambayo yanarejea katika mazoea ya watu. Kwa hivyo kila zama zina mila na desturi zake ambazo ni tofauti na zilizokuwa kabla yake, na haingii akilini kusema kwamba watu walazimishwe mila na desturi fulani safarini au vazi fulani au chakula fulani kwa hoja ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani marejeo ya mila na desturi ni katika vile walivyozoea watu na ambavyo vinaendana na wakati pamoja na mazingira yao, na havi kiuke yaliyo thabiti katika sheria ya Uislamu. Na Imamu Shafi'i alipoisabia kuwa kufia au kitambaa cha kufunika kichwa ni katika vitu vya lazima kwa kweni maadili mema, hiyo ilitokana na kuchunga hali ya mazingira yake na zama zake. Na leo hakuna utata katika hilo, kwani mila na desturi pamoja na umunjo vyote havilipingi jambo hili. Tunathibitisha ya kwamba maadui wakubwa zaidi wa sunna ni wa aina mbili. Aina ya kwanza ni wale wanaojitajirisha kupitia dini na ambao wanaipotosha, na wao hutumia sehemu za maandiko zilizocheza kwa ajili ya malengo yao maalum, wakamwaga damu na kupomoa kwa jina la dini, na wanajihisabia kwamba wao wanatengeneza vilivyo. Ila ukweli ni kwamba dini haina uhusiano wote na watu hawa, na hawa ndio wale aliyotuonya mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli yake wa maangamia wenye kujiweza katika dini, akakariri maneno haya mara tatu. Na kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika jambo la kutisha zaidi ninaloliogopa juu ya umma wangu ni kila mnafiki mwenye ulimi wenye maneno mazuri na ya kuvutia. Na aina ya pili ni wale ambao hawajachukua wao wenyewe nuru ya elimu na nyenzo ya zake. Na mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha hatari ya watu hawa akisema, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu haondoshi elimu kwa kuipokonya kwa wanachuoni katika waja wake, lakini huondosha elimu kwa kuondosha wanachuoni mpaka asipakishwa hata mwanaoni mmoja. Na hapo ndipo watu wanapowafanya wajinga kuwa viongozi wao, wakaulizwa maswali na wakafutu maswala mbalimbali bila ya kuwa na elimu, wakapotoka na kupotosha. Kwa hivyo sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam haina hatia yoyote ya misimamo mikali inayojingikuwa na usamehevu wa Uislamu na mfumo wake, na misimamo mikali inakanushwa
kikamilifu na sheria ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu aliyeketi katika kiti chake anakaribia kuzungumza kwa hadithi yangu mimi. Anasema baina yangu mimi na nyinyi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tutakacho kikuta ndani yake kilicho halali nasi tutakihalalisha, na kitakachokuwa ndani yake ni haramu na sisi tunakiharamisha. Hakika mambo yalivyo ni kwamba alichokiharamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na alichokiharamisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakika kujikweza kidini na kubindukia ni ukali ulio mbali na usamehevu wa Uislamu na mfumo wake, na ni kuizulumu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi kikubwa mno, sunna ambayo inapangika na kuratibika kwa kila mpangilio na uratibu wa makusudio makuu ya Qur'ani tukufu. Na kuyaelewa makusudi yake tutakuwa tumesimama katika makusudio makuu ya dini yetu tukufu, na bila shaka huu ndio uadilifu kamili, rehema kamili, usamehevu kamili, uwepesishaji kamili na utu kamili. Na wanachoona hapo zamani na hivi sasa wanakubaliana kwamba kila kinacho kitakacho ya fikia malengo haya makubwa ni katika undani wa Uislamu, na mtu haungoni nayo isipokuwa atakuwa anagongana na Uislamu na malengo ya makasidio yake. Na hapo ndipo unapokuja mchango wa wanachooni wapopezi katika kunyoosha makosa ya watu wa upotovu na ukenge ukaji, ambapo anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, elimu hii hupepwa na waadilifu wa kila wanaowafuatia wakawakanusha wapotovu wenye kudai kuwa wana elimu, na kuwakanusha wajinga wenye kutafsiri watakavyo na upotoshaji wa wenye misimamo mikali. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba utuwafikishe tukijua kitabu chako kitukufu na sunna ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na tunakuomba utufundishe yanayotufundishia na utufundishie kwa elimu uliyotufundisha, na uzilende nchi zetu na nchi zote duniani. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.